tuvuke ile side ama tubebwe. Kuna kugambo na maisha. Eh. Kirudi vile tumetoka. But pale panakaa si papa. Unaona gari kwa mtaro? Video nakwambia nataka kwenda ku content. Ona. Kisha nitaenda aje job. Ai si naishanga. Nzuri tutakuwa na wewe. Tusaa kupita hapa. Akiona ule venye amerambisha yule. Eh. Wameguzana? Hawa wanaogopa. Eh. Hawa ni watu wageni. Hawajui sahi. Hapa kuna drainage. Hapa hawajui. Ah, hawajui mtaro iko wapi. Eh. Yule ako mbele ni mgeni. Sijui anaogopa nini. Hata mimi singe karibia hapo. Mimi ningekaribia. Wewe unasema aje? Hapa ni chimo hii. Eh. Hii ni chimo. Na ile gari nikaiona aje sasa. Sijipite hapa, wacha tuone hao. I'm going to go to the house. Sasa watu wanapiga piga honi ya nini? Huyu atulie. Umesikia kitu? Yule alafu akue si wa huku. Anyway, tume swim. Ni long time. Twende tu straight. Uzuri huku hakuna mtaro, huku ndiko kubaya. Twende tujikaze kama yule. Unaona maji natakanga aje? Uinue mguu juu kabisa. Unaona? Uinua mguu juu. Twende. Come on. Imagine, na hii ni 90% sewage. Paka na kitu kizungu zungu. Ukiangalia hii maji, hapa kwanza iko na speed. Hapa iko na speed. Wee, pole pole.
Yesu. Hii ni mavi. Hii ni siwit. Kipitia na ama hii lakini hapa ni hapa ni. Hii kumaliza tunamaliza. Na bidi nimesikia kizunguzungu. Nasikia kizunguzungu. Hadi basi Mungu. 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 Nishikilie kabisa. Eh? Mimi nishikilie kabisa. Hapa ndio mambo mob. Unaisikia? Eh, hapa ni kitu. Na kwani ni mbali aje? Yani wewe umedipisha froza. Ndio. Hapo ni gii. Ah, tumemaliza. Bado. Tumemaliza. Wewe? Gai. Ndio. Sasa kibona tumekuja. From bed to this. We wanted to see you nasi anga tuizi ma flood. But it's just the experience by foot. Kuna hii mbaya. Eh? Hai si mbaya. Pia twista itembei. Ya, mtu anapewa shoes.